Karibu Wina Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka ligi kuu Tanzania bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi. Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Wina Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali tunazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa show za ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo leo hii klabu ya soka Young Africans wako uwanjani mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo klabu ya soka Young Africans wakiweza kualikwa na Dodoma Jiji katika mchezo ambao Young Africans kikanuni wapo ugenini, licha ya kwamba wote wapo ugenini kwa sababu ya uwanja ambao wanautumia ni uwanja wa Airtel Stadium, uwanja ambao unamilikiwa na klabu ya Singida Black Stars kule Singida, baada ya uwanja wa Dodoma Jiji kuwa katika marekebisho. Hivyo basi mchezo huo umeweza kuhamishiwa pale Airtel Singida Stadium, ambapo ndo mchezo unakopigwa. Sasa kocha Mwalin, kocha wa klabu ya soka ya Young Africans, ameweza kutangaza kikosi cha majembe 11 watakaoanza katika mchezo huo katika kuzisaka alama tatu muhimu kabisa ili kuweza kulisogelea kwa ukaribu lile taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa bila kupoteza wakati, tuende kutizama kikosi cha Young Africans ambacho kimeandaliwa na kocha Mwalini. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia Wina Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu hapo pote pale unapokuwepo, asipokuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa sasa kunako kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia wananchi Young Africans. Karibu bana, klabu hiyo yenye maskani yake mitaa Twiga na Jangwani wapo katika hatua zile za ujenzi wa uwanja. Kwa hiyo leo hii ambapo wanaingia kuzisaka alama tatu, huku wakiwa na furaha ya kuanza ujenzi wa uwanja wao. Sasa tuende kutizama hichi kikosi, ambapo golini anasimama Djigui Diarra, clean protector, moja kati ya magolikipa bora kuwahi kuonekana katika ardhi ya Tanzania kulingana ubora na quality ambayo anaitoa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Clean sheet ambazo iko nazo za kutosha kwa sasa, na akiendelea kuweza kuzitafuta, na mwalimu akiendelea kuweza kumwamini kwamba anastahili kuendelea kusimama katika lango la wananchi Young Africans katika dakika zote 90, akiweza kulinda milingoti mitatu kwa ajili ya kuzisaka alama tatu muhimu katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo Diarra atakuwepo golini akiendeleza ubabe wake wa kuzisaka alama tatu. Lakini katika upande wa beki namba 2 anakuwepo si mwingine bali unazungumzia huyu ni hapa nazungumzia Atola Yao Kwasi. Jeshi mwenyewe unafahamu shughuli yake, miongoni mwa beki ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi. Muda mwingi kwanza anautumia akiwa juu ya kiwanja, ukiweza kuzungumzia akiwa eneo kama la wing, akiweza kupandisha mashambulizi. Ni moja kati ya sifa yake. Ni mara chache utamkuta katika eneo la safu ya ulinzi, na pindi ambapo timu yake kishambuliwa ndo anarudi kwa kasi ili kuweza kuisaidia, lakini mara nyingi hutumika kama wings, ambaye anatumika kama kupandisha mashambulizi na kadhalika. Kwa hiyo utakuwepo katika shughuli hiyo. Huku beki namba 3 atakuwepo si mwingine bali ni Issa Shadrack Kiboka. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya wachezaji ambao wana kasi, maarifa mguuni, wana uwezo wa kupandisha timu kwa uharaka sana, wana uwezo wa kurudi kukaa katika nafasi yake. Amekuwa na mwendelezo mzuri, michezo kadha
ambao ameweza kupewa nafasi, ameweza kuonyesha kile ambacho iko nacho. Kwa hiyo hakuna shaka katika hili ambalo linalokwenda kutokea kwa sasa. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ubora ambao anaonesha Issa Shadrack Boka. Huku beki namba 4 anakuwepo si mwingine bali ni Ibrahim Hamadi Baka. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya wachezaji ambao wenye nguvu kweli kweli, moja maarifa, kingine wanakuwa na mbinu za kuweza kumkaba mpinzani pasipo kuweza kuleta madhara katika eneo lao la kiulinzi. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia kazi kubwa ambao anaifanya Ibrahim Hamadi Baka. Huku beki namba 5 anakuwepo hapa nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, captain mwenyewe wa mchezo. Nafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu makini kweli kweli ambao wanapatikana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Amekuwa na ubora mkubwa, amekuwa na umakini wa kutosha, pasi zake ambazo anazozipiga pasi nzuri kweli kweli. Kwa hiyo ni wazi kabisa utakwenda kushuhudia game nzuri kabisa. Huku namba 6 anasimama si mwingine bali ni Duke Abuya. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu makini kweli kweli katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kiraka anatumia katika majukumu kadha wa kadha, lakini bado ubora wake unaendelea kuweza kuwa huko pale pale. Mwalimu ameweza kumtumia kama namba 6 katika mchezo huu baada ya kuweza kurejea kwa Mudathiri Yahya, mzee wa kuwapigia simu. Utakwenda kushuhudia je kama amepewa nafasi katika hii mechi, utaweza kuona ubora wake. Lakini katika upande wa namba 7 na kuwepo Starboy Alan Okello. Unafahamu shughuli yake, akienda kuzikusanya ama kuziandika assist katika mchezo huu, ambapo majukumu yake ni yale kwenda kuzifungua kodi za Dodoma Jiji kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama 3 mbele ya walimadhabibu hawa kutoka pale Dodoma. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia kazi kubwa ambayo atakuwa nayo Starboy Alan Okello katika upande wake wa kulia, akiweza kuzitafuta mbinu za kuweza kuingia katika lango la wapinzani. Huku unazungumzia namba 8. Namba 8 utakutana hapa nazungumzia na si mwingine bali ni Maxi Nzengeli, akiweza kusimama katika eneo la namba 8 kwa ubora mkubwa kabisa. Mwalimu ameweza kutizama majukumu yake na kuweza kumpatia Maxi aweze kucheza kama namba 8, moja kati ya wachezaji ambao wenye maarifa mguuni, nguvu za kutosha, pia ana uwezo mzuri wa kuweza kupiga pasi, mashuti. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia kazi kubwa ambayo itakayokuwepo. Huko namba 9 anasimama kinara ambaye ana fukuzia kiatu cha ufungaji bora Tanzania. Nazungumza si mwingine bali huyu ni Prince Mpumelelo Dube, akiendeleza zile kuzitikisa nyavu. Vipi leo hii atafanikiwa katika hilo? Tusubiri kuona itakuwaje, ila mwalimu ameweza kumpatia nafasi Prince Dube kamba namba 9 katika mchezo huu. Huku namba 10 anasimama Mudathiri Yahya, mzee wa kuwapigia simu. Nafikiri wananchi walikuwa wamemiss zile show zake baada ya kuweza kukumbana na adhabu ya mechi 3, hatimaye ameweza kurejea na kurudi katika kikosi hicho. Kwa hiyo yupo na amepewa nafasi ya kuweza kuanza. Namba 11 anasimama Profesa Waboli Paco Mzuzwa, akiendeleza ubabe wake katika kile ambacho amekuwa akiendelea kuweza kukifanya. Bana, hichi ndio kikosi cha wananchi Young Africans katika dakika 90 ambacho kitakachotumika kuzitafuta nyavu za walimadhabibu. Hapa nazungumzia Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kuelekea mwishoni mwa ligi kuu ya soka Tanzania. Weka maoni yako katika upande wa comment, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mwendelezo wa